Yani Mungu leo akiamua kuiacha dunia hii iendelee kuwepo baada ya miaka 100, hakuna mwenye haki hata moja tabaki. Hello. Ambapo dunia imejaa uasi, ukatili, uovu, unawaza. Wewe fikiria, kuna wanaume wanatamani kuwa wanawake. Na kuna wanawake wanatamani kuwa wanaume. Fikiria. Fikiria wizi unaofanyika duniani. Ujambazi na ukatili, fikiria. Ambapo hata wewe hata moyo wa kusali huna, fikiria, hata kuabudu. Yaani hapa umekuja tu kwa sababu leo Ijumaa. Pengine kuna utapata maokoto. Na kadhalika. Fikiria kama siku hizi siku zitakatizwa, na atakayeokoka. Walipataje moyo wale watu wa kumfuata mtoto kule Bukoba? Tena baba yake ndio anapanga njama na mtoto wa Rubino, njoo mchukueni leo. Huo moyo wameupata wapi? Wanakwenda kumchukua mtoto akiwa hai, wanaanza kumkata kiungo bila ganzi. Innocent, hana hatia. Amen. Tena aliyechola lamani baba yake mzazi. Yesu anasema kama siku hizo kama zitakatizwa, hakuna atakayeokoka. Maana itafika mahala watu watamalizana wao kwa wao. Amen. Amen. Na kwa ajili ya wateule, ili Mungu apate mabaki, itabidi hizi siku zifupizwe, zikatizwe.